ameenda mapema sana. I know as a parent, wewe utakani ubari watoto wako, una expect watoto wako wakubari wewe. Lakini Mungu akampenda Oliver zaidi. Na kuomba ulilie kwa Mungu. In the book of Revelations, the Bible says it's only the Lord who will wipe all your tears. Mzee wandawa pole sana. Mama mjane, pole sana pamoja na watoto wako. But again in the book of Psalms, the Bible says, he's the father of the fatherless and is the protector of the widows. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama mbunge wa Kiminini nimepoteza. Kabla sianza siasa yangu, mimi nilikuja kwa huyu mzee wa Ndabu aliniita hapa. Akaniuliza kijana, unataka kusimama? I don't know whether mzee you remember. Namkiwa na mama. Na nikaambia mzee nimejipima na mimi nataka kusimama. Tulikuwa na watu wengi, we competed. But I thank the Almighty God and the people of Great Kiminini constituency. Mkanipigia kura nikakuwa mbunge wenu. Mara ya pili vile vile mkanipigia kura by landslide. And I really want to thank you. Mimi I've never been endorsed by anyone. I've only been endorsed by hao watu wa chini, hao watu wa chini chini. Na kabla sijamaliza speech yangu nimeona Dr. Susan, waje nikuite. Unataka human rep na compete na bibi anaowekeza? Pia wewe kuja ulie, alafu watu ndio wataamua. Ama namna gani? Yes, mheshimiwa speaker ameniambia niseme niko mrengo gani, si ndio? Unajua mimi nimekuwa kwa siasa. Na kabla sijasema, Andrew nakuletea condolence ya mheshimiwa Moses Wetangula. He is my party leader in Ford Kenya. Na sisi katika Ford Kenya tuko One Kenya Alliance. Tuko na Musalia Mudavadi, tuko na Moses Masika Wetangula. Na nyinyi wananchi, when the right time comes, nyinyi ndio mna decide. As we move forward, we are going to have a lot of political realignments. Who knows? Maybe by next year we'll be in one side. Lakini sisi tukiwa hapa, mimi na represent One Kenya Alliance, tukiwa na viongozi Musalia Mudavadi hapo, Moses Masika Wetangula, Kalonzo Musyoka na Gideon Moi. But I'm aware that there are negotiations going on. So by next year, you never know. Maybe we'll be together with Mheshimiwa Mugisa or whichever other presidential candidates. But kabla sijamaliza, as a national legislator, I want to say this. Constitution inasema kila mtu ana haki. Free movement under the Bill of Rights. Sisi tukiwa wanasiasa, you have the freedom to campaign anywhere in this country. And I want to condemn the violence that was in Kisumu. Kondele wakati deputy president alikuwa huko. Sisi tunaomba tukiwa vijana ama mtu yeyote aepuke na siasa, political violence, let's have tolerance, wacha kila mtu auze sera zake, na nyinyi wananchi ndio mtaamua nani atakuwa president, nani atakuwa governor. Mimi sina ubaya na ndugu yangu RC. Nimeambia tu atoe uniform, hao wananchi ndio wataamua nani atakuwa governor. Wakisema ni yeye, nitasalimu amri. Wakisema ni mimi, usalimu amri. Ama namna gani? Wananchi ndio wanaamua, na wewe ndio kario. Kama amezo afume. Mswahili anasema, mzungu, better the devil you know than the angel you don't know. Sisi tunatembea hapa kila mtu auze sera zake. Mimi nimekuwa mbunge wa Kiminini. And on national matters, when it comes to national legislation, Chris Wamarwa has been rated number one. Nimepigwa number moja Kenya mzima. Makofi kwangu. Basi sisi tunafanya siasa ya amani, umoja na upendo. Hao wananchi ndio watachagua kama na ni nani. Sisi tumejua ya kwamba Trans Nzoia tumekuwa mstari wa msimbe when it comes to matters of development. Ukiingia town unakutana na potholes town. Na speaker wewe ukiwa hapa kama speaker, you provide oversight. Sisi tufanye kazi na wewe. Sitaki kuongea mambo mengi, unajua uongozi unatoka kwa Mungu. Mama Mary Ann mwenye alihubiri, nasikia alihubiri jina yangu. Na Mungu mbe ameona, Kristo mwana anaenda kuwa governor. Asanteni sana, na Mungu amani awabariki.